DJ Sports. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali gusa neno subscribe iliyopo chini ya video kisha kubonyeza alama ya kikengele ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Kazi yangu kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote. Ni kombe wewe mdau wa soka uweze kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante.